Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kijamche inawezekana. Inawezekana. Leo tusalimiane kwa hewa tena. Jivanji, mimi nataka munisikize vizuri kwa dakika moja. Tumekuja hapa kwa sababu tuko na njaa. Niko njaa ta siwezi. Bei ya unga imeenda kupanda zaidi. Wiki hii unga itapanda mpaka shilingi 220. Wiki ijao unga itapanda mpaka shilingi 250. Ile mambo ambayo inaendelea sasa baba ni kwamba mila za wale by April mila kama tatu zitafunga. Ukiona baba amesimama hapa, ukiona mada Karua amesimama hapa, ukiona mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapa hivi anapigwa na jua, ujue ya kwamba hawapigania haki yao, anapigania haki yenu. Mimi nataka Wakenya wote tukasirike. Lakini tuseme ile mambo baba amesema kwa wiki mbili lazima ifanyike. Mimi naomba mujitokeze wote na mujitolee, ama namna gani? Muko tayari? Muko tayari? Basi tudumishe amani na wote tusonge mbele mpaka tupatie baba Raila Amolo Odinga haki yake. Inua mkono kama uko tayari kabisa kuhesabiwa. Asanteni sana. Haya. Yangu ni moja tu, DJ, kutoa shukrani kwa niaba ya watu wa Nairobi. Asante sana kwa viongozi wote ambao wamefika hapa. Asante sana kwa viongozi wa kidini kwa kurudisha imani yetu kwa kanisa na katika misikiti yetu. Maanake kuna wengine wamefanya Mwenyezi Mungu amekuwa mali yao binafsi. Wamesahau Mungu ni wetu wote, si ndio? Apostle Njoo, tafadhali utuambie ni nani atatufungia kwa maombi. Asanteni sana watu wa Nairobi. Ala. Okay, pole pole kidogo. Naambiwa mzee Oparanya atatusalimia dakika moja kidogo tu. Kabla Oparanya hajazungumza, nimeona senators wamekuja wamechelewa. Mheshimiwa Edi na Mheshimiwa Osoti, asante sana. Wananchi mjambo. Nione salamu za baba, nione salamu za baba. Sawa sawa. Leo siku hii ni siku ya maana sana. Ngojea nakuja, tunaita hao mabaki watatu. Leo ni siku ya maana sana. Sisi kama viongozi wa Azimio